Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Lina. Team tupige story na Lina, leo tuko huku KMTC. Tunaulizana random questions. So nilikuwa nakuuliza, okay, unizaambia watu majina yako, like hata moja tu. Naitwa Metri. Metri. Sawa, so nilikuwa nakuuliza, can you marry the last person you kissed? Eh, ukizaambiwa. Ukizaambiwa hiyo. Eh, ukiambiwa umarry unaweza kubali? No. Mbona? Ina depend. Kama umpendi, uwezi kumuoa. But kama unampenda unaweza. So the last person you kissed umpendi? Asa mi sija kiss hivi somebody hivyo. Ni kiss mtu? Umemkiss but si saa kitambo. Sasa unaona hiyo kitambo huyo tu. Ati huyo tu hizi. Mbona uwezi? Ai. Hivyo tu. Shida ni gani kwani? Hakuna. Ni mkubwa, ni mpanaka vibaya. Mpana zin tuko somehow related. Oh. Sawa. Sawa, asante. Mbona wale wanatoroka? Hey, can you marry the last person you kissed? Hmm? Hey, wewe. Mimi? Rudia vizuri. Hey, can you marry the last person you kissed? No, I can't. Mbona? Because she was not my favorite. Ako favorite? Yeah, someone who you kiss basi. Sisi nelewa mapenzi yenyewe. Una kiss mtu wenye ama ulikuwa unampenda all time? Yeah, at that time. So si unaona ndio kumuonyesha unampenda ama ndio akupe kuchi azini. Sinelewa. Wa? Mm. Sawa. Na wewe? Adush. Eh. Kuje. Usiogope kamera. Yeah, mimi kwa sababu iko kamera. Usiogope. Can you marry the last person you kissed? Hey, kuna kwenye yezi mzee. Mbona? Yezi tu. Sina jonga hizo hizo tunakwanga. You try kwanza kai na make kama imeke unaachana. Sasa you try na hii ku make dunia yake sasa yezi make. Oh, the last person you kissed ni ex. Yeah, actually ni ex. Unyapata mtu huku? Ama hata jana? Hata weekend? Bado nitaendelea, tunajaribu hizi vitu. No, ni mtu jaribu. Oh. Upata ile mtu unataka. Sawa. Hebu panga by the way. Usi ipo kijibu kuhusu ex. Ah, zimi nasema ni reality, sati ni. Sawa. Mina wa mtu mwenye. Sijao ndio nache. Kiti reali. Oh, una kutu. Kwani mbona uwezi nini mwenye umeonja? Ah, juu. Ni test imeshaisha. Kuna test na pepe, nache. Test ile imedai. Na sasa si hata kama umetestiwa wewe mwenye utamani. Ah, sasa tuna si nikimkisi nitajua kama anajua sana kwa mazee. Nacheza chini, I guess. Unataka kujua sana? Ah, unajua sana. Taribu. Unajua tu macho kusema mimi pia na haribu ladha unajua. Na wewe, wewe usitakuwa unajua sana na. Nitajifanya sijui. Sindio. Sawa, kuje tujike hapo.